Msanii wa nyimbo za injili kutoka hapa Kenya, Ringtone Alex Apoko ameweza kuachana Bahati na Willy Paul kwa mara nyingine. Kumbuka kwamba Ringtone amekuwa akizungumzia kuhusu Bahati na Willy Paul kwa muda mrefu sana akizungumzia kuhusu mienendo yao na tabia zao ambazo wanaendelea kuzionyesha pale kwenye kurasa zao za kijamii, sana pale kwenye Instagram. Na sasa siku ya jana tarehe 23 mwezi wa Novemba mwaka 2020, msanii huyu alikuwa kwenye interview fulani na Milele FM pale ambapo alikuwa anazungumzia kuhusu sanaa na vile maisha ya kisanaa inampeleka. Na hapo ndipo akaanza kuzungumzia kuhusu Bahati na Willy Paul, ambapo anasema kwamba wasanii hawa wawili ni maconmen wakubwa sana, akidai kwamba wasanii hawa walianza vizuri lakini mwisho wakakuja wakapotokwa na njia, akitukumbusha kwamba Willy Paul alikuwa msanii wa nyimbo za injili lakini mwisho tukamwona ameanza kufanya nyimbo za secular. Na on the other hand, Bahati pia alikuwa msanii wa nyimbo za injili lakini mwaka tangu uanze amekuwa akionyesha dalili za kutoka kwenye nyimbo za injili akahamia side ya secular. Na pia akisema kwamba wasanii hawa waliwahadaa wa Kenya kwamba wanapenda Yesu na mwisho tukaona kwamba wamegeuka na wafanyi vitendo ambavyo vinaambatana na maadili ya Kikristo. Hebu sikiza hii interview hapa courtesy of Milele FM. Ile gari nani pose Bahati zote vitu wako nazo walitoka Ukristo, alafu wanatoroka sasa, unakuja nasikia nani tuanga msichana huyo ni pose, wanafanya hivyo wakimaliza wanaingia kwa gari yenye walitoa pesa kanisani. Ni mbaya, hiyo ni conman. So that's the only beef I have. Otherwise inaonekana ni kama Ringtone hata wainyamaza kuhusu tabia za Willy Paul na tabia za Bahati. Lakini maoni yako ni gani? Mwanzo tuache maoni yako kwenye comment section na tuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.